governor wetu shujaa, na ukuje hapa useme ukweli wewe governor. Eh? Uambie hao ukweli. Governor wetu Mutahi Kahiga, karibu sana. Naibu wa rais, karibu sana. Unajua sikupata nafasi kukukaribisha jana, na mimi nimeapa nitakaribisha kila kiongozi hapa aje aongee na wewe. Hatuna haja kukuambia mambo mengi kwa sababu wewe tumekuzoea, umekuja hapa sana. Niseme siku ya leo tumekuja askofu ndio tuweze kushirikiana na wewe, na pia tumkaribishe mgeni. Na leo mtaniruhusu tu niseme tumekubali hii historia. Kwa sababu ukiona historia, iko historia tunakataa. Na niliwaambia hiyo historia hatutaki. Ya mtu anakuja mwanaume mzima anazunguka hapa siku mbili, anatupatia hadithi alafu anaenda. Sasa ukiangalia deputy president, mimi nilikuwako karatina na tulikuwa na askofu. Esther akakuja akatoa akafanya yale mambo alifanya. And I remember the whole of 2018, kabla sisi, unajua 2018 tulikuwa na raha, tulikuwa tunakubaliwa kukunywa chai na rais na deputy rais. Ikafika mahali ukisikika tu ulisalimiwa unapata simu. Unajua ni vizuri tuseme ukweli, si tuko kwa kanisa. Sasa ikafika mahali sasa, wakati huo bado alikuwa ananikumbusha 2018, 2019, analiza unakumbuka ile msichana yetu, bado tutakuja. Sasa si hii ndio historia tunataka? 3 years later amekuja kufulfill. That is the history we want. Hii ingine ya mtu kuja, hata wengi hapa sijui wangapi waliona Odinga, Oginga Odinga kwa macho. Iko ni Dan peke yake alimuona kwa macho, sisi wengine hatumjui. Alafu nakuja unatuambia with that is what we are saying, it will not help. And clearly it has narration imeonekana. Wewe ukitaka kujua the history of Kenya, fuata baba. Ukitaka kujua mahali Kenya inaenda, fuata hii mwanaume. I think that is all we want to say. Na zinaonekana, it is clear. Because even baada ya mimi kuongea na yeye na kumwambia Nyeri tunaenda hivi, alikaa siku mbili na ilikuwa tu ni anaenda kidogo anarudia historia. Sasa so we, na ni vizuri, niliona hata rais alisema juzi ati watu wengine wazee wanaweza kimbia zaidi, huyo wasijaribu ataanguka. Because I saw it myself, na tulikaa na yeye siku hiyo mbili nikaona. You know it is true, I must say. Sasa askofu, niko na shida mimi na ninataka mniombe. Unajua katika Mount Kenya tulikuwa magavana 10. Wale wako Jubilee. Kiraitu ako na basi sasa. Na nasikia amevuta Mudhomi na wanaelekea na Wambora huko. Iko wengine wanne wale nilikuwa nimebaki na hawa. Jana usiku nimesikia wameshikana pia ni wamehama. Sasa Mwangi wa Iria ako usawa. Mimi peke yangu ndio governor ya Jubilee sasa Kenya hii. Na hii baridi inaniua. Mniombe sana. Kwa sababu ni mimi peke yangu nimebaki. Nyumba yetu imesarambaratika, lakini ni vizuri hata niambie wale wanaendeleza. Hata kama bado ni mimi nimebaki, mimi sitaolewa ODM. Unajua ni vizuri tu niseme. Afadhali nitakaa bila bwana lakini sitaelekea wapi. Na ni vizuri. Sasa hiyo ingine bishop uendelee muombe alafu tuone namna gani. Mimi naona pahali mzuri watu wanavalia kofia ni Karen. Si. Tutaangalia hiyo maneno. Otherwise niseme we really receive you the deputy president. Na tukuambia ukweli ule ulioko ni kwamba kwa Kikuyu we say dogo nema kinya, meaning a relationship is built by constant visiting one another. Na sisi tukisema ukweli, you have been here more times than any other leader we know. A matter of fact, tumekuwa na wewe Madhira, tumekuwa na wewe Kieni, tumekuwa na wewe Mukurweine, tumekuwa na wewe Odhaya. You've been here for the many years you have been here for us, and we really appreciate. Sasa kwa vile unaenda hii mahali, na unajua ile ka box, mtu atakuwa akiingia tu peke yake ile ka box. Mama yangu huniambia, my mother is 81, ananiambia
Idhwe tukokera tene. We shall wake up very early. Tuende tupigie Ruto kura na turudi kulala. Sasa, ingawaje my mother tunaongea, bado naona ananivuruta huko tu, tukae huko. Na hiyo maneno ikifika tutafanya. So we really appreciate your coming. We want to be with you the whole day leo. Mahali unataka kuenda, tutakuwa na wewe, tuongee na wananchi. Tuambie kwamba wewe ni mzee mzuri. Na tunaende, ama namna gani baba yao? Vile ninaona, ama namna gani? Ni mwaigwa ihoya aliradoiga? No tigarete jubilee? No kahiga? Ile tiku wale yake marage thire hwae. Le uno ni dira uthiuruka ku ndahota guikara neyo giti. Kere ya kiege kana murona atia. Na ndimurie. Tondo ni murorete candidates ili ature na shio. Candidates wale wamesimama na unajua tuko kwa kanisa. Wale wanatafuta urais. Si mnawajua? Ni tukuria guku. Ili aira uma na guku kondo gwetako Western. Ni murenda tuthii kwa Mudavadi. Ya? Yeah? Oh, kwa guwa tuka rea mudho koi, waika haba. Aha. Turea dhamaki. Mukweda tunyue ili yale ya sugoi. Oh, nileo ole ya gana igwe. Nileo kutu wakamu hede. Kwa guwa kwa unikuwa mwela datothie. La mwela na niku kwa deche ya mani wanyuko. So, having said that, Deputy President, jisikie huko nyumbani, hata hawa wameniambia. Unasikia wameniambia ile kitu wanataka ni maziwa ya sugoi. Sijui kama huko na ngombe za kutosha. Lakini tuko wakisema hivyo tunakuja. Otherwise ninataka nichukue nafasi hii kukaribisha feel at home. Na niseme and I want to also echo the words of Mheshimiwa Rigathi. Temperature ziletwe chini. Hakuna mtu atachukua kura ya mwingine na Nyeri tumekubaliana. Tuwakaribisha viongozi wote, waje watuuzie sera zao, wale wako na historia wawapatie, iwasaidie kwa mitihani, wale ambao wako na program za kuenda kufanya za Kenya, na zetu, na za vijana, watulete. Na hayo ni mambo ya ukweli, si ni kweli? Kwa hivyo nawatakia kila laheri, asante askofu na viongozi wengine. Mama Mukami. Amejaribu kulete kazi ya kusaidia akina mama akapigwa mawe. Vijana walikuwa wametumwa ati wamtoe nguo huyu mama wakakataa. Huyu Mwangi Kijuri alikuja kusaidia maji pale Katitu akafukuzwa. Juzi Kipchumba Murkomen amekuwa hapa kujaribu kusaidia kanisa ya Independent akatupiwa mawe. That culture of violence in this town was brought to an end yesterday and we are grateful. So wale bishops ya Kieni, tafadhali muombe huyo kiongozi wa Kieni pia abadilike, because he was a good man. Lakini aliposhikana na hii kitendawili akageuka. Muombe yeye arudi kama zamani. They abandon violence and get back to good behavior ya watu ya Nyeri ambao ni wa Kristo, ndio tukae na jia mzuri.